Hello guys, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni muhogo wa nazi. Utachukua muhogo wako, utauchambua vizuri na utaukata vipande vidogo vidogo na utautoa moyo wa katikati. Baada ya hapo utaosha vizuri muhogo wako ili uweze kutakata. Alafu tunaweka kando. Utachukua kitunguu maji, utakikata vipande vidogo vidogo. Alafu tunaviweka kando. Utachukua nazi yako, mimi nimetumia nazi ya kopo. Nitaweka nusu katika sufuria na nusu yake nitaiongeza maji, alafu nitabandika muhogo wangu na nitaweka ili tui la maji. Na baada ya hapo kama halitoshi utaongeza maji zaidi ili muhogo uweze kuiva. Tutaweka chumvi vizuri na pia tutaweka kitunguu chetu tulichokatakata na pilipili ili kuongeza ladha nzuri na harufu nzuri katika muhogo wetu. Utaufinika ili uweze kuiva hadi uwe nyororo kabisa vizuri yani. Baada ya hapo tunachemsha tui letu kando. Utalichemsha tui kwa dakika 2 peke yake, na huku muhogo ukija ukiangalia utapata muhogo wetu tayari umeiva. Na utategemea ukipenda uive sana ama ukipenda kidogo uwe mgumu mgumu, na hakikisha umeuacha na maji ili ukipoa unazidi kuvutana. Baada ya hapo tunaandaa muhogo wetu katika sahani kama hivi, tunanyunyuzia ile tui letu zito. Alafu hapa niko na samaki na pilipili ya kukaanga, na enjoy muhogo.